ya leo tutaenda kujifunza kuhusu umuhimu wa damu ya Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wakati huu ni wakati ambao tuko bado kwenye mwezi ule ambao tunakumbukia kifo cha Kristo Mwokozi wetu na kazi ya msalaba. Wiki iliyopita tulikuwa tunasherehekea Pasaka, ufufuo wa Kristo. Lakini mwezi huu wote na season yote hii, mimi kwangu bado naona ninaendelea kutafakari kuhusu umuhimu wa hiyo damu ya Yesu na ile kazi ya msalaba. Hivyo basi niliposikia kwamba wiki ya leo nitakuwa nasimama, nikahimizwa kuzungumza zaidi kuhusu umuhimu wa damu ya Yesu, kwa sababu ni msingi wetu kama Wakristo. Ipo misingi mingi ambayo inatuongoza. Kuna kitu kinaitwa doctrine katika Kiingereza, lakini hapa nimetafsiri kwamba msingi, lakini kama sijatafsiri vizuri ni nini? Fundisho. Fundisho. Mafundisho letu au doctrine yetu kwa Kiingereza, fundisho letu ni juu ya vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviangalia ili viweze kutusaidia, vinavyotuwekea msingi mwema katika uokovu wetu. Niliposema fundisho ama doctrine katika Kiswahili ni kwamba ni vitu ambavyo watu wanaviamini vinavyoweza kuwasaidia ili waweze kutembea au kuongoza, tuseme labda katika nchi, katika familia, katika kabila tofauti, katika dini tofauti. Lakini sisi kama Wakristo tunalo pia fundisho letu ambalo mojawapo ni kuhusu kufa na kufufuka kwa Kristo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini, sijui wewe huo unajitafakari, lakini mimi msingi wangu nilipofundishwa tangu nizaliwe, lakini pia ilifikia wakati nikamkiri Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo basi nikajifunza kwamba mimi kama Mkristo, cha kwanza kabisa lazima nimkiri Yesu. Naamini na wewe umefanya hivyo. Lakini cha pili, lazima pia nijue mimi ni nani katika ufalme wa Kristo. Lakini pia cha tatu, lazima nijue kazi ipi inanihusu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikajua ya kwamba lazima nibatizwe kwa kuzamishwa, sio kwa kuwekewa maji kidogo, kwa kuzamishwa. Yote hiyo ni misingi ambayo tunaamini, ambayo hatutaki kupotoka au tutoweke. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nikaona ni muhimu sana kuendelea kujifunza na kuendelea kukumbushana kuhusu misingi yetu kama Wakristo, ili tuweze kuhimarishwa katika mwenendo yetu ya kutembea na kumpendeza Kristo yule aliyejitoa msalabani. Katika hayo yote, ubatizo, lakini pia kuna msingi wa kufanya kumkumbuka Kristo meza ya Bwana. Huo nao ni msingi ambao tunapaswa tuelewe. Kwa vyote hivi tunapaswa tufundishwe, lakini pia tufundishe watoto wetu ili waweze kuimarika, wasitetereshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo hii tutachukua muda kujifunza zaidi ya umuhimu wa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, au enzi zile za zamani au enzi zile za kale, tukiangalia katika Old Testament au Agano la Kale, tutaona ya kwamba palikuwepo kuchinja kwa ng'ombe, kuchinja kwa mbuzi, kuchinja kwa kondoo na vitu mbalimbali. Hata sasa vimeendelea kwa ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa huu ambao ninaenda kuzungumzia. Ulimwengu wa kuzimu bado watu wanachinja vitu, wanamwaga damu kule, wanatoa sadaka. Lakini mimi leo najikita katika ulimwengu huu ambao mimi na wewe umeamini. Na sasa hivi sio kuchinja tena kwa damu za wanyama, maana iko damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo enzi za kale walipokuwa wanachinja, kilikuwa kinafanyika kitu kinachoitwa atonement kwenye Kiingereza, lakini Kiswahili chake nimejaribu kulinganisha kufunika kwa damu, kufunika dhambi kwa damu kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda tu fulani walikuwa wanafanya kila mwaka enzi zile za kale katika Agano la Kale. Ina maana walikuwa wanafanya mwaka huu, mwakani tena, lakini pia wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, wanaenda wanatoa
wanatoa sadaka ili wapate kutokuadhibiwa. Lakini sisi damu ya Yesu Kristo imetolewa wa leo na hata milele. Nataka utofautishe hivyo vitu viwili. Bado niko kwenye msingi, bado sianza kwenye umuhimu ule wa damu ya Yesu Kristo. Utakapojifunza umuhimu huu wa hii damu ya Yesu Kristo tunayeithamini, then huwezi ukabaki katika hatua ile ile, mwaka nenda mwaka rudi. Utakapoelewa kuhusu damu ya Yesu Kristo utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutasoma katika Leviticus. Leviticus ni mambo ya Walawi. Leviticus 17:11. Na msubiri mchungaji. Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Amina. Kwa hiyo tunaona ya kwamba damu ya Yesu Kristo, anasema hiyo damu ina uhai, lakini damu inayozungumziwa hapa sio damu ya mnyama au damu nyingine yote. Ukitaka kujua utaendelea kusoma ule mstari, utasoma mbele, utasoma na nyuma kidogo, utaelewa ninachojaribu kumaanisha hapa. Lakini damu ya Yesu Kristo imetuijia kwa ajili ya kutuletea utakaso. Viko vitu vingi ambavyo nitaenda kuvizungumzia. Ni summary au kwa kifupi, na kuzungumzia damu ya Yesu imekuja kwa namba moja kututakasa. Ya pili imekuja kutukomboa. Ya tatu, damu ya Yesu Kristo imekuja kutupa ushindi. Ya nne, damu ya Yesu Kristo imetuijia kwa ajili ya kutufanya nafsi zetu au dhamiri zetu zisiwe zinajihukumu kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana Yesu asifiwe katika hili. Kwa sababu hiyo damu ya Yesu nikijaribu kutafakari siwezi kumaliza. Hakuna thamani yoyote ambayo inaweza ikalinganishwa katika thamani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilipa gharama kubwa sana. Nilikuwa nasikiliza nyimbo wanapoimba Shalom hapa, nikasema hao wamemaliza ujumbe wote. Wimbo wa kwanza wameimba kuhusu damu ya Yesu, kwamba alinipenda kwanza akatoa maisha yake. Wimbo wa pili pia wakaimba humo. Tutaendelea kuona jumbe tunapoendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba Mkristo anatakiwa ajue sana kiundani. Waweza sema damu ya Yesu mimi nishaambiwa, lakini leo nataka uwe na mtizamo wa tofauti. Ninapoendelea kufundisha, nataka uwe na picha ndani ya akili yako au kichwa chako, jinsi Mwokozi alipotoka kule mbinguni akaja kusulubiwa, akaja kudharauliwa, akaja kupigwa, akaja kuteswa kwa ajili ya kumwaga damu ili tupate upatanisho, lakini ili tupate kukombolewa, lakini ili tupate kutakaswa. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Tutasoma katika Waebrania 9:22. Waebrania 9:22. Waebrania 9 mstari wa 22. Ndio mchungaji. Inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Damu ninayoizungumzia, sisemi damu ya wanyama, sisemei damu ya kuku, sisemei damu ya mbuzi. Ninaisemea ile damu ya thamani ambaye hainunuliki kwa pesa yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Niko point ya kwanza kwamba damu ya Yesu inatusaidia kutusafisha. In English inasema cleanses us, inatusaidia kutusafisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma mstari wa 20, 21 na 25 inaongelea zaidi ilipokuwa inatokea katika Agano la Kale. Lakini pale 22 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa na damu, pasipokuwa damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeoshwa katika damu ya Yesu.
nilikuwa na tafakari, mimi napenda tenzi za roho, tenzi au nyimbo za wokovu. Ninazipenda sana kwa sababu zinaelezea juu ya damu ya Yesu na vitu vingine. Nikawa nimeangukia wimbo wa 301 unaosema wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu akusaidie mimi na wewe kuelewa kwamba umeoshwa na damu ya Yesu. Nguo zako ziko nyeupe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana katika hili. Hakuna damu nyingine inayoweza kuosha dhambi yako mimi na wewe pasipokuwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, umuhimu wa kwanza ni kwamba inatutakasa, inatuosha dhambi zetu. Sisi ambao tulikuwa watumwa wa shetani, watumwa katika dhambi, tumeoshwa na kutakaswa na damu ya Yesu. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Bwana Yesu atusaidie. Wewe sio mtumwa, na unatakiwa uelewe hilo ili kusaidie mimi na wewe. Lakini pia kuna kawimbo kengine kako hapa kanapata tu pale, anasema sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, damu ya Yesu pekee, hakuna damu nyingine, hakuna kusafishwa. Katika kusafishwa viko vitu haraka kama unaandika. Katika kusafisha tumesafishwa, cha kwanza damu ya Yesu inatukomboa kutoka katika dhambi na kutuweka huru. Damu ya Yesu Kristo pia inatusaidia na kututakasa katika hukumu. Baada ya kutuondoa separation, then tunaondolewa ile hukumu. Lakini damu hiyo ya Yesu pia inatusaidia katika kutuokoa kwenye madhara ya dhambi. Sisi tunajua kwamba kila dhambi lazima kuna madhara yake. Mshahara wa dhambi ni mauti, haupunguzwi au uongezwi miaka nenda rudi. Uko pale. Mauti, no discussion. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hii mauti ambayo ni mshahara wa dhambi, tumeondolewa ile penalty, tumeondolewa na damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Tunaona ya kwamba pia tumetoweka katika kuweka dhamiri zetu kuwa huru. Hatujihukumu tena. Warumi pale kwenye mstari wa 8, Warumi 8 mstari wa 1 pale inaongelewa kuhusu kuto kujihukumu kwa sababu tumeshakwisha kusafishwa na damu ya Yesu Kristo. Biblia yangu inasema, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo. Lakini angalizo liko pale, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Tumeondolewa, tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nilichomaanisha kwa kuongeza huo mstari B ni kwamba neema ya Mungu imetuokoa bure. Hatukustahili kabisa. Ndio maana ipo injili ambayo inahubiriwa kuhusu neema, na mimi naamini katika hiyo. Lakini watu wanashindwa pengine kuelewa kwamba tukishasema kwamba we are the righteousness of God katika Wakorinto 5:21, maana yake kwamba wewe uenende katika dhambi ukiendelea kutamka kwa mdomo kwamba wewe ni mtakatifu. Hapana, simaanishi hivyo. Nasema hivi, unapoendelea kutamka utakatifu uliooshwa, ulioletwa na damu ya Yesu Kristo, lazima iwe mwenendo wako unaenenda kiroho zaidi, sio kimwili. Haleluya. Mwenendo wako ubaki pale kuenenda kimwili. Kwa hiyo cha kwanza naendelea kusisitiza kwamba tumekombolewa, tumesafishwa na damu ya Yesu Kristo. Hatutakiwi kujihukumu kila wakati, unajua ukijihukumu kila wakati unashindwa kuwa na ujasiri mbele za Mungu. Na hiyo ndiyo shetani anaitumia kama mbinu, ambaye leo nataka ujue ya kwamba umesafishwa tayari, umeoshwa tayari na damu ya Yesu. Hivyo basi, kwa kujua hivyo kwenye akili yako, unatembea kichwa juu juu ukijua mimi ni mtakatifu wa Kristo. Haleluya.
itakusaidia mimi na wewe kuangalia mienendo yetu iwe naenda sambamba na neno la Mungu linavyozungumza juu yako. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Warumi 3:23 naweza kusoma pale. Wote, hakuna mtakatifu, wote walifanya dhambi na kupungukiwa. Kwa hiyo sasa, I'm talking about the nature of man, kwamba ujue ya kwamba sin au dhambi ni sehemu ya mwanadamu iliyotokea pale kwenye bustani la Edeni alipotoka yule Eva alipotenda dhambi, tukatoweka, yani wote tukazaliwa tukiwa tumetenda dhambi. Lakini ashukuriwe Kristo aliyekuja kutupatanisha. Haleluya! Alipotenda dhambi katika Genesis au Mwanzo 1:26 inazungumuza jinsi Mungu alivyokuwa amekuja kufanya fellowship na mwanadamu pale bustani, lakini alipomkuta Eva akamkuta katika hali nyingine na mumewe. Akawauliza pale, unakuwa unasoma ufuatilie tu, ona muda sio rafiki. Akamuuliza Eva, wewe na mume wako, akawaita Adamu, uko wapi? Maana yake nikitoa mfano halisi wa kawaida, kwa mfano jinsi ninapomjua mchungaji, samahani natumia mfano huu lakini sio, ninamfahamu mchungaji Hano vizuri. Inawezekana yani kwa kiasi changu ninapomfahamu ni mtu anayempenda Kristo. Seti ni mtu anayependa kumtumikia Kristo kwa dhati. Lakini nikimkuta mahali fulani, kwenye mazingira fulani, kwenye kona fulani, sitashangaa. Si hata wewe utashangaa. Kwa hiyo sasa nikimkuta kwenye yale mazingira, mimi sitaogopa, nitamwendea. Hata wewe nikikuta, hata wewe ukinikuta niijie, si ndio? Niulize. Kwa hiyo nitamuuliza, mchungaji, hivi ni wewe? Seti maana yake ni yeye, lakini sitegemei awe hivyo au nimkute na marasi. Sitegemei awe hivyo kwa sababu ninamfahamu. Kwa hiyo tunaona kwenye neno la Mwanzo pale Mungu anapomwendea Adamu akamuuliza, Adamu uko wapi? Haimaanishi alikuwa hamuoni Adamu, alikuwa anamuona, lakini anamwambia Adamu, mbona yule ninayemjua siye? Wewe uko wapi? Haleluya. Adamu anasema nimejificha. Ndio akamuuliza, umefanya nini? Nimekula lile tunda? Asema ndio. Wakaanza kulaumiana, story inaendelea. Lakini baada ya kufanya hivyo, maana yake Adam alitoweka katika msingi au kusudi la Kristo la mwanzo, ya kwamba anapaswa kuishi na kudumu katika uwepo wa Kristo muda wote. Kwa hiyo alipopoteza hicho kitu, na sisi tukapoteza. Kuna vitu vingi alipoteza utawala, si ndio? Ndio maana Kristo alipokuja, adui akapata mamlaka kumwambia nimepewa vitu, kwa sababu kweli. Lakini Kristo alipokuja hakuwepo nafasi ya shetani tena. Akarudi katika Mathayo 28 pale 18-19, fungua mwenyewe utasoma pale. Yesu aliporudi akasema ametupa mamlaka, ameturejeshea. Haleluya. Ameturejeshea tena sisi tutawale. Haleluya. Na kwa kuturejeshea haikuwa bure, ilikuwa kwa kupitia ile damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu atusaidie. Ukielewa msingi huu hautabaki sawa. Ukielewa ya kwamba kumbe kuna thamani namna hiyo juu ya damu ya Yesu, hautaenenda ovyo ovyo. Mungu atusaidie sana. Utaanza kujenga na kuenenda kiroho zaidi. Juzi nilipokuwa naandaa ujumbe, nikaa nasoma juu ya mateso ya Kristo. Nikaona ya kwamba kumbe mwanaume alipitia mateso makubwa sana. Hebu tafakari sasa hivi kwenye hii picha, tafakari, inamisha kichwa chako kwa dakika moja. Uanze kutafakari Yesu aliposulubishwa msalabani. Tutasoma wewe tafakari tu pale. Yesu aliposulubiwa msalabani, tukiangalia na kusoma, tunaona kwamba alichukua siku nzima anateswa, anapitishwa, mara anapeleka huku, rudishwa kwa Pilate, mara moja rudishwa, peleka huku, yaani mateso makali sana. Alafu baadaye akatongewa msalaba, akapewa na kubeba mwenyewe. Msalaba mzito sana, anabeba kama umeangalia hiyo filamu
unaweza ukalia machozi. Nilipokuwa nasoma tu nikajikuta nalia na tetemeka. Sijui wewe. Yaani anateseka na bebesha msalaba. Alafu angalia msalabani, angalia msalabani masaa matatu wamepiga msumari huku miguuni, yana ananing'inia tu uchi maji. Unaona? Hapo huku anahema. Siku moja akatufundisha Daudi pale, Mwalimu David akasema huku alipomchoma mkuki ikawa inatoka maji. Yaani usiniangalie, tafakari na nena haya ili uweze kutafakari wewe mwenyewe jinsi Mungu alivyojitoa. Maji yakawa yanatoka, anasema hali ya juu ya kusononeka. Yaani ya kusononeka alikuwa ni Yesu, lakini akavaa mwili mpaka akafikia wakati akasema Bwana, mbona umeniacha? Nikaanza kulia, anasema Biblia chumbani mwenyewe kaanza kulia, nikaanza kushukuru. Ukitafakari hivyo hautachezea wokovu tena. Anasema utimizeni wokovu wenu kwa kufanyaje? Kwa kuogopa na kutetemeka. Yesu atusaidie sana. Timizeni wokovu wenu kwa kuogopa, kwa kutetemeka. Kwa sababu gani? Ukikonsida mateso yale, ukaangalia ile thamani ambaye hakuna pesa inaweza kununua hiyo. Afadhali kuku wanaosema anataka kuku utaenda sokoni 10,000 unapata. Lakini damu ya Yesu Kristo, hakuna gharama yoyote. Wanasema sijui ni pesa gani zinazozidi thamani, ni euro au ni nini, I don't care. Hakuna pesa yoyote inayoweza kununua thamani ile ya damu ya Yesu. Hivyo basi hapa Paulo anatuambia kama umepokea ule wokovu, ushikilie kwa kutetemeka, kwa kuogopa, kwa sababu haupatikani ovyo. Wanasema wokovu ni bure, lakini wokovu ni wa gharama mno. Yesu asifiwe sana. Wokovu wetu ni wa gharama mno ambao tulipokea kwa kupitia damu ya thamani. Haleluya. Damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu ilitukomboa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekuja kusisitiza the season yote tumekuwa tukiongeleshwa kuhusu kuteka ufalme wa Kristo, waliokuwepo kwenye season ya Pasaka. Teka ufalme wa Kristo kwa nguvu. Lakini Biblia leo inakukumbusha mimi na wewe kwamba kumbe huu wokovu tulioupokea tunatakiwa kuushikilia kama kitu cha thamani, kwa kuogopa, kwa kutetemeka. Hiyo ina maana nyingi, hiyo ni ujumbe furu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kuthamini kile ambacho Kristo aliweza kufanyia mimi na wewe msalabani. Ina maana damu ya Yesu sio kitu optional, no. Ni kitu cha lazima. Ni msingi wangu mimi. Lazima niendelee kujifunza damu ya Yesu Kristo inaweza kufanya nini katika maisha yangu. Nikimbie haraka kwenye point ya pili ili tuweze, vitu ni vingi sana lakini napenda ni guse hata kidogo kwa kila kimoja. Damu ya Yesu Kristo ilitusaidia mimi na wewe kutakasika. Bwana Yesu atusaidie. Ya pili, damu ya Yesu Kristo inatuondolewa kuhukumiwa. The blood of Jesus justifies us. Apart from cleansing, it justifies us. Inatuondolea hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekwambia hukumu, the moment unahukumiwa, huwezi kwenda kwa ujasiri mbele za Mungu. Au nimedanganya? Ukienda kwenye maombi umezama, adui akakuletea kitu ambacho ulikitenda zamani, unaanza kuhukumiwa, unapoteza ujasiri. Seti. Lakini nakwambia hivi, Shetani akikuletea wazo kama hilo, maadamu uko mbele za Yesu Kristo, uko uweponi mwa Yesu, kulikoni ufocus katika lile wazo. Nena damu ya Yesu Kristo, tamka damu ya Yesu Kristo, kila mawazo yote yapotee ili uweze kufocus, kwa sababu sisi hatuhukumiwi tena. Mungu alipotusamehe dhambi zetu, imeandikwa kwamba hakumbuki tena kwenye Isaya mahali, si ndio? Hakumbuki tena dhambi zetu. Lakini adui anatumia hii ili atuhukumu. Ndio maana ni lazima tuwe tunajikumbusha kila wakati. Kwenye Warumi tumeshasoma tayari 8 pale kwamba there is no condemnation. Damu ya Yesu inatusafisha, maana yake inatuseparate kutoka kwenye agano lile la adui na kutuweka katika agano la Kristo. Tutasoma Warumi 6:14
inaongelea kuhusu adui kutokuwa na mamlaka juu yako. Leo hii inabidi tujifunze zaidi kwamba adui hana mamlaka juu yako. Adui hana nafasi. Mnajua huo wimbo, si ndio? 6:14 inasema, Rumi sura ya 6 mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Tuko chini ya nini? Ya neema. Dhambi haitatutawala. Sema amina. Damu ya Yesu imenifanya nisihukumiwe mimi na wewe, na wala mamlaka zote tulipewa kama tulivyosoma katika Mathayo, na adui hata tutawala tena, maana tumetoweka katika utumwa wa shetani. Yesu asifiwe sana. Tumetoweka katika utumwa wa shetani, tumewekwa katika ulimwengu mwingine. Hivyo basi, mwenendo yako kila wakati unapokuwa unajaribiwa, tangaza damu ya Yesu. Huu ndio umuhimu wa damu ya Yesu. Haleluya. Tangaza damu ya Yesu kwamba mimi sihukumiwi tena. Ibrania 9:12-15 taenda kusoma pale wenyewe, lakini pia inazungumzia kuhusu damu ya Yesu kuwa imetuondolea hukumu. Tunasoma cha 3 about kukombolewa. Damu ya Yesu imetukomboa. Nimeshapitia 2 kwamba damu ya Yesu imetusafisha. Damu ya Yesu pia imetolea hukumu, lakini damu ya Yesu pia cha 3 imetukomboa. Haleluya. Imetukomboa katika nini? Katika dhambi. Si ndio tunaimba nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake. Kolosai 1:13-14. Kolosai 1:13-14. Mwingine anaweza fungua Mathayo 20:28. Katika yeye tuna ukombozi. Hivi nikiuliza kukomboa kitu ni kufanyaje? Kwamba mtu ameenda amekomboa ardhi yake, maana yake amefanya nini? Ameirejesha seti kwa kulipia. Asante mchungaji. Kukomboa umerejesha kwa kufanyaje? Kwa kulipia. Kuna gharama. Kuna mtu aliwahi kuuza ardhi yake mahali, afu baadaye akakosa njia. Akaona sasa hapa nafanyaje? Inabidi ainunue tena. Aliyemuuzia ile ardhi akamuuzia mara 2 yake. Akaanza kulalamika, mbona sasa wewe, mbona mimi ndo nimekuuzia milioni 5 afu unaniuzia milioni 10? Lazima lipe gharama. Haleluya. Kwa hiyo sisi tangu mwanzo ni wana wa Mungu, lakini tulipotea. Alipotea Mungu alipokuja kumtafuta Adamu, akamwambia uko wapi? Maana amepotelea katika dhambi. Ukiwa katika dhambi unakuwa mtumwa wa shetani, unakuwa umepotea, huoni tena. Haya ni madhara, ni topic nyingine kabisa. Madhara ya dhambi, unakuwa kipofu kiroho, unakuwa na moyo mgumu, unakuwa hata kiziwi, husikii vitu vya kiroho hata ukiambiwa vipi. Kwa hiyo tumefunikwa tu katika damu ya Yesu kwa neema. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Tulikuwa tumepotea, lakini alipoturejesha, wamesema kukomboa ni unalipia kwa gharama. Kwa nasikiliza mhubiri mwingine mahali akawa anasema story inayo connect na hii kwamba kulikuwepo na mtoto akawa ametengeneza kiboti chake. Siku moja akakipoteza, kikaenda na maji. Wakaokota kile kiboti wakakileta. Siku moja anapita mjini, anakiona kiboti kama cha kwake, kinauzwa kwenye vitu vya mtumba. Kuangalia mbona ni cha kwake, afu kinauzwa gharama kubwa. Ikabidi kwa sababu ya upendo alichonacho na this is my thing, akanunua tena hicho kitu. Ndicho Yesu alichokifanya kwa ajili ya mimi na wewe. Sisi alituumba kwa mfano wake. Tulipopotea katika dhambi, ikabidi aje kwa gharama kubwa kuliko zote, akununue mimi na wewe. Hiyo ndo thamani ya wokovu ambayo tunataka tukumbushane siku ya leo, kwamba kwa mantiki hiyo hatupaswi kuenenda katika wokovu wetu kiovyo. Yesu atusaidie sana. Tuko safarini, tunaelekea mbinguni, naamini hivyo, lakini sio kiovyo. Philippians imekwambia 2 pale 10, kwambia work your salvation with fear and trembling. Kwa damu ya Yesu imetukomboa. Tulikuwa watumwa,
wa shetani. Mathayo 20:28 nafsi kuwa fidia. Wewe unaonaje hicho kitu? Nafsi ya mtu ilibidi itoweke kwa ajili ya fidia ya mimi na wewe. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kawaida sana kama unavyodhani. Ni ile, yaani mimi sijui nieleze vipi, lakini naamini unanielewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ametukomboa kwa thamani kubwa sana, kwa kulipa gharama kubwa mno kuliko paka, yaani mimi nilipokuwa na tafakari ule uchungu nikawa nasema au ndio kama uchungu wa kujifungua. Hapana ise. Ule uchungu wa kujifungua ni kidogo, yaani ni kidogo tu, lakini unaona wamama wanapolia. Msalaba. Maumivu makali mpaka Kristo anasema mbona umeniacha gharama isiyoweza kulipiwa na dola wala na euro. Wewe na mimi tumekombolewa. Haleluya. Utasoma mwenyewe katika Yohana 1:12 kwamba tulipompokea Kristo akatufanya kuwa wana wa Mungu, kwa hiyo tumepata urithi katika yeye. Matokeo ya ukombozi, tunaangalia matokeo ya ukombozi. Sasa tumekombolewa, matokeo ya ukombozi yako katika Waefeso 2:6 inasema tulifufuka pamoja na Yesu. Baada ya kutukomboa kuna matokeo yake, kuna vitu tulivipokea. Tulipata kufufuka pamoja na Kristo. Hebu labda tusome hiyo, naona tusome. Waefeso 2:6. Ametuketisha pamoja naye. Unaelewa inayomaanisha? Kuketi pamoja naye maana yake na wewe vile vile umepewa mamlaka. Haleluya. Inathibitishwa katika Mathayo 28 pale 17 mpaka 18 ambaye anasema alipofufuka asema mamlaka yote nimewapa kwa sababu mlichukuliwa, lakini kwa gharama kubwa nimeirejesha na nimewapa. Haleluya. Kwa hiyo hayo ni matokeo. Ukijua hivyo then adui hawezi akakuchezea hata siku moja, kwa maana mamlaka na nguvu umepewa tena. Haleluya. Maana yake magonjwa hayawezi kuchezea, dhiki haiwezi kuchezea. Mimi nayeongea si kwamba sina dhiki, nazo nyingi tu, lakini najitia moyo katika Kristo ya kwamba ile gharama haiwezi kaenda bure, nimepewa mamlaka. Haleluya. Katika dhiki nitatamka, nitatangaza damu ya Yesu inayonena mema juu ya maisha yangu. Haleluya. Tumeondolewa laana zote. Praise the Lord. Unaogopa nini? Laana zote umeondolewa na damu ya Yesu Kristo. So tunayo guarantee hapa, Kiingereza nimeandika we have a guarantee to access the throne of God, throne of mercy. Ya nne, there is inheritance and dominion in the blood of Jesus. Maana yake kutawala na kurithi ni matokeo ya msalaba pia. Haleluya. Tasoma Waebrania pale hapo, tusome Waebrania 9:12, lakini tutasisitiza 16 na 17. Tusome Waebrania. There is no inheritance pasipokuwa kufa. Kuna mtu anaweza karithi nyumba yako wewe uko hai? Sijaona hiyo. Lakini tunazungumzia urithi tuliopewa katika Kristo. Si ndio? Ililazimika yeye afe ili sisi tupate kurithi. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu imetupa inheritance and dominion, kutawala na kurithi pamoja na Kristo. Haleluya. Tuliangalia kwenye Mwanzo 1:26 kwamba tayari tulikuwa tumeshapewa ile dominion, kutawala, lakini ilikuja ikachukuliwa. Lakini Yesu alikuja akaturejeshea, tunatawala na kurithi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunasoma tena kwenye Mathayo 28:18 mpaka 20, nafikiri pale tumesoma kwamba mamlaka tulizopewa, kwamba aliita wale wafasi 12 akawapa mamlaka. Nataka nisisitize kwa wewe mwana wa Mungu kwamba usichezee kitu kinachoitwa mamlaka. Mamlaka tumepewa katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Mamlaka ya kufanya nini? Ya kupindua falme za giza. Mamlaka ya kuharibu kazi za shetani. Mamlaka ya kunena mema juu ya maisha yako. Wanasema kila huu mistari kama hii Mungu atusaidie tuikariri kichwani kwamba nimepewa ile mamlaka, ili unapomwendea yule adui uende kama sio wewe.
Na unapoenda wale wanaozungumza na mamlaka, kuna namna. Jana nilikuwa mjini na nikaona trafiki moja, yeye anazungumza tu, yuko anatembea katikati ya barabara, watu unaendesha tu mwenyewe, unaenda pembeni, yeye yuko tu wala anasalimiana na mamlaka hiyo, kwa sababu amevaa uniform na kila mtu anajua ni traffic. Anaona lori kubwa skani inakuja, watu wanasogea, yeye anakuja katikati hivi, kwa sababu ni mamlaka, si ndio? Sembuse ile mamlaka tuliyopewa ndani ya damu ya Yesu. Sema, mimi nina mamlaka. Nina mamlaka juu ya dhambi. Nina mamlaka juu ya mauti. Nina mamlaka juu ya mateso. Umepewa. Haleluya. Usimame katika nafasi yako kwa mamlaka uliyopewa. Haleluya. Mimi sijui, lakini mimi tangu nielewe na naendelea kuelewa, sifanyi mchezo na adui. Sio mara moja au mara mbili. Watu wangu wa karibu na washirikisha pata tu ataka za ajabu, sio mtoto anaamka yuko vizuri anachezea saa ngapi degedege. No. Death is not my portion. Kwa jina la Yesu. Ninaamrisha na ninakuwa, kwa sababu nimepewa mamlaka. Nimeketi pamoja na Kristo, nimefufuka pamoja na Kristo. Usipoelewa wewe ni nani, utaonewa. Yesu atusaidie. Utaonewa, utaishia kwenda kutafuta zile maji za vichupa, chumvi na vitu kadhalika. Kumbe unayo mamlaka katika damu ya Yesu isiyoweza kununuliwa na pesa yoyote. Haleluya. Tunatakiwa tuweke hiyo kama kumbukumbu. We should value the purchase of the blood. Revelation au Ufunuo 5:10, Ufunuo 5:9-10 mpaka 12. Naomba tusome hiyo hapo. Kuna vitu vya msingi ambavyo nataka tuelewe pale. Ufunuo 5:9-10 na 12. Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Some 12 mchungaji, 12. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza. Hivyo ndo nataka tuviangalie. Nini ulichokipokea? Uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Iko 7 tulivyoweza kuvipokea. Usipovielewa ndio maana nikwambia utaonewa. Tulipokea utajiri, tukapokea hekima. Tunaona ya kwamba tukilinganisha na Agano la Kale, wana wa Israeli walipokuwa wanapitia mateso, haleluya, ishara nyingi zilifanyika, lakini hawakuachiliwa seti. Lakini ilipotokea kumwagika kwa damu, nini kikatokea? Farao akawaambia let them go, waambie waondoke mahali hapa. Maana yake katika kuondoka kwao kuna vitu ambavyo waliondoka tangu hiyo siku, wakawa matajiri, wakatembea kwa hekima. Wewe tizama, mtu anatembea jangwani, anakula, anakunywa hekima za Mungu, hana GPS, sio angalia, no, anaenda mbele, anaongozwa na nguzo ya moto na wingu. Hekima za Mungu. Hata sisi tumepata hekima za Mungu. Tamka, ninatamka hekima za Mungu juu yangu kwa damu ya Yesu. Hekima za Mungu na ziwe juu yako kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hekima za Mungu utapata kushinda vitu vingi. Topic nyingine hiyo. Utapata kushinda vitu vingi sana. Utaweza kuongoza maisha yako kwa kishindo kwa sababu hekima za Mungu ziko juu yako. Tumepewa utajiri. Haleluya. Maanake sisi sio maskini. Inaanza na kutamka, sema mama anasemaje, ananijua. Mimi sikujui, lakini aliyekuumba anakujua. Haleluya. Wewe sio maskini. Unapoendelea kutamka, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tamka kwamba mimi sio maskini kwa jina la Yesu. Mimi nina hekima kwa jina la Yesu. Na utembee hivyo. Anasema tena tukapokea nguvu na uwezo. Tukapokea heshima, ana. Haleluya. Kwa hiyo katika ile safari ya wana wa Israeli, vitu vyote vimeonyeshwa pale kwamba walitembea katika some kind of honor. Tunaona kwamba Mungu aliwavisha
wana wa Israeli, ule utukufu kupita maelezo. Katika Yoshua 2:10 tunamuona Rahabu akielezea kwamba jamani, tumesikia mnakuja na tunatetemeka. Haleluya. Lazima ufalme wa kuzimu ujue sura hii kwamba yule mtu na anakuja tumemuona, kwa sababu umevikwa umevikwa utukufu, usiogope. Haleluya. Lazima ujue hivyo. Hata kama unamwendea na kuambia kumbuka, sema yote yamemalizwa msalabani. Mimi niko huru, nina mamlaka juu yako. Ninapokuja lazima unyamaze. Haleluya. Kwa maana umepewa mamlaka. Haleluya. Umepewa na umevikwa na utukufu. You shall not beg. Haleluya. Kwa sababu umevikwa na utukufu, umevikwa na baraka. Nataka ondoke hapa kama utasahau vyote hivyo 7: nguvu, hekima, mamlaka, utukufu na nini tena? Zinatusaidia nguvu kwa ajili ya kuvunja hofu, hekima kwa ajili ya kuvunja upofu wa kiroho, strength to break the yoke of weakness. Lakini pia honor maana yake ni nini? Heshima inatusaidia kuvunja aibu. Haleluya. Wewe ni wa heshima. Haleluya. Lakini umevikwa na utukufu, kwa hiyo amka na uangaze, kwa maana utukufu wa Mungu umekuijia. Neema ya Mungu imekuijia. Haleluya. Sio leo wala sio kesho. Inuka na uangaze. Damu ya Yesu Kristo imeyamaliza. Karibia kumaliza, second last, sanctification. Tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Iko katika Waebrania 13:11 mpaka 12. Kutakaswa inamaanisha kwamba tumetengwa. Kutakaswa ni kuosha na kutakasa. Sijajua, yani umetakaswa na damu ya Yesu. Tutaimba japo kwa wimbo unakuja lakini hatuimbi. Umetakaswa. Waebrania 13:11 na 12. Tusome pale. Maandiko yanasema, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Jamani, ili tutakaswe, ilibidi ateswe, asulubishwe nje. Maana yake kama ni hivi vitu 7 nilivyokuambia, yeye alikuwa navyo, alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na kila kitu, lakini akafanyika hivyo ili mimi na wewe tupate kuvipokea. Haleluya. Kwa hiyo kutakaswa maana yake kutengwa, kwa lugha nyingine kutengwa, si ndio? Ukitakaswa kama Acts of the Apostles na Matendo ya Mitume 10, utasoma mwenyewe pale, utasoma 2, inasema Biblia inasema nitengee sauti yale, nitengee nani na nani? Barnabas na Paulo kwa kazi maalum. Kwa hiyo wewe umetakaswa, mimi na wewe kwa kazi ipi? Maalum. Inuka na uangaze, nuru imekuijilia. Vipawa kama ni vipawa umefundishwa, inuka na ufanyeje? Uangaze, maana umetakaswa. Labda unielewi, labda mfano mwingine, Roho Mtakatifu akinisaidia. Mfano mwingine kwamba ukitakaswa, ukitengwa, unakuwa matokeo yake unakuwa committed. Committed ni kujitoa kwa hali ya juu. Seti. Kwa hiyo ukitakaswa na umekuwa committed, maana huwezi kutembea katika dhambi. Kwa mfano, mimi nilipoolewa, si ndio? Nilikuwa wanaume wengi walinijia, lakini nikachagua mmoja, si ndio? Maana yake nikatengwa, nikawekwa na huyu, tukawa mwili mmoja, ambacho imeandikwa pia sisi mwili mmoja na Kristo. Seti. Kanisa la Kristo. Maana yake kama tumetengwa kwa kazi, sio mchezo kwamba tuchezee vitu vya wako. Watu waliotengwa, tunamuona Paulo mwenyewe aliyetengwa, vitu alivyovifanya siwezi kuelezea, si ndio? Maana yake ukitengwa kuna kanuni lazima zikuongoze. Haleluya. Ukitengwa lazima uwe umejitoa kwa kikamilifu, kwamba mimi kama mke wa Sanya siwezi fanya 1, 2, 3. Mimi ni mke wa fulani. Seti. Nimefungashwa. Kwa hiyo mimi ni mwana wa Mungu. Siwezi kufanya vya ufalme wa giza. Haleluya. Mimi natembea maisha ya utakatifu. Mimi ni nuru, lazima niangaze, kwa maana nimetengwa, mimi ni wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umetengwa, unatakiwa uenende katika
mienendo inayompendeza Kristo, ndipo utakapoanza kupata ushindi wako. Haleluya! Ndipo utakapokutembea na mamlaka kwa kujitenga, sio bure. Haleluya! Ukijitenga kwa kumaanisha, kama tulivyosoma, wapi ndio salvation, kwa kuogopa, kwa kutetemeka. Huwezi chezewa na adui. Haleluya! Huwezi chezewa na adui. Haimaanishi kwamba hatutendi. Mimi nimejitenga kwa ajili ya Sanya, labda hatukwazani. Au mimi najua kapo moja naipenda ile imekaa pale nyuma, Devi na mke wake na wengine wote, lakini kwa mfano kuna vitu hawezi fanya hata kama yuko mwenyewe Devi, kwa sababu amejicommit kwa mke wake. Kuna vitu mimi siwezi kufanya kwa sababu nimesema mimi hadharani. Hata ndoa si tunakuja hadharani, tunasema jamani, mimi ninaamua ni huyu basi. Ina maana unapoenda ndivyo sivyo, hujaelewa wokovu. Haleluya! Mungu na atusaidie. Unapoenda gizani na nuruni kidogo, hujamaanisha. Mungu atusaidie. Bado hujatengwa. Hapa ninatukumbusha kwamba ipo gharama iliyolipwa. Ipo gharama kubwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, ambaye natutangazia siku ya leo ya kwamba sio ya kuchezea. Haleluya! Hatutendi dhambi kwa sababu tunaogopa jehanamu. Jamani, naomba niseme hivyo. Hatutendi dhambi kwa sababu tumejikomiti kwa yule aliyetukomboa. Haleluya! Haleluya! Ukifanya hivyo wokovu, ukimaanisha hivyo wokovu, utakuwa rahisi. We give honor and reverence to him, tukikumbuka msalaba, sio kwa sababu ya jehanamu. Na matendo ya utakatifu ni matendo yale, haimaanishi ni utakatifu. Utakatifu unaanzia pale unapoamua kwamba mimi nimeamua, mimi fulani, kutembea maisha ya hivi, haijalishi mwingine ananiona vipi. Haleluya! Lazima utaeleweka, lakini Roho Mtakatifu atakuelewa. Haleluya! Na Mungu atusaidie sana. Labda tusome Efeso 3:11 na 12. Hiyo muhimu kwa kukaza hii point ya kwamba damu ya Yesu imetuweka huru, na tumewekwa huru ili tuwe na ujasiri. Soma. Kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Lakini 10 tuna ujasiri, lakini 10:19 inasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa damu ya Yesu. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya! Tulisema kwamba adui kazi yake ni kufanya dhamiri zetu kuwa zinakumbuka mambo ya kale na dhambi. Haleluya! But tumesema akikukumbusha. Ni ajabu sana hata kanisani watu nakuta mtu amezama, unafikiri anaabudu, kumbe kuna mawazo yanaendelea kule ya ajabu. Ni kabisa sijui, labda inatokea kwangu tu kwenye maombi yangu binafsi. Unaomba afu unajikuta tu hasira mtu fulani picha yake imekuja, hasira imekushika. Ni mimi tu jamani? Kama inakutokea, dawa hii hapa, mkumbushe Yohana wa kwanza 1:9 kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Na pale unaungama dhambi zako, na kwa kuungama dhambi maana yako unaacha, si ndio? Unaacha. Ina maana akisha kuletea hicho kitu umezama, unaomba. Ni nini matokeo yake? Unakosa ujasiri. Seti ndio kazi ya shetani, kuiba na kuangamiza. Kule Yohana 10:10, si ndio? Unaomba umezama, hapa nakwambia yusi, wewe nafikiri haya maombi yatasikika? Mungu atusaidie sana. Kwa ujasiri, Ebrania mtangazie, kwa kuwa tuna ujasiri kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya! Usisahau huu mstari, utakusaidia. Kwa damu ya Yesu mimi nimetakasika, mimi sio mtenda dhambi. Hata hivyo basi, sauti ikiendelea kuja, wewe mwambie ukikukumbusha ya kale, mimi ya kale yamepita, lakini wewe ya kwako yajayo yanajulikana. Behind me. Haleluya! Tumeamua kumfuata Yesu kwa kuweka msalaba mbele yetu, kwa kuweka ya kale nyuma yetu,
kumuweka shetani nyuma yetu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu na atupe ujasiri wa kumwendea shetani, kwa kuwa tumepata ule ujasiri katika damu ya Yesu. Yohana wa kwanza pia 5:14 anazungumzia ule ujasiri. Yakobo 5:16 na yenyewe na ukisome na kuzungumzia kuhusu kitu kile kile. Lakini cha mwisho kabisa ndio sasa kabisa. Naambiwa saa 6:30 na nina dakika 3. Damu ya Yesu Kristo inatupa ni ngao, yani it acts as a shield. Ngao si wakati ukienda vitani unaweka ili wakipiga mkuki unaweka ngao, si ndio? Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni ngao yetu. Sema, damu ya Yesu Kristo ni ngao yangu. Nitapata ushindi katika damu ya Yesu. Petro wa kwanza 1:24-25. Petro wa kwanza. Lakini doto utasoma, mchungaji afungue hiyo doto, utasoma Zakaria 9:11-12. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 24-25. Biblia inasema, maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Soma Zakaria 9:11-12. 11:12 Biblia inasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa, watumaini hata hivi leo. Nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Haleluya. Soma 11 tena 11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, kwa sababu ya damu ya agano, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Hapo tu. Kwa damu aliweza kuwatoa kwenye shimo. Sembuse sisi. Kwa damu ya Yesu kama ngao yetu atatupa ushindi. Haleluya. Atatupa ushindi. Sema amina. Atatupa ushindi juu ya vyote ambavyo tunavipitia. Hata mimi nimekwambia nina vya kwangu kibao. Huenda nikakuvaisha kiatu changu na hizo usiwezi. Lakini kwa damu ya Yesu nina ushindi. Haleluya. Kama aliwashindia kutoka kwenye shimo, sijui ni shimo gani wewe upo, lakini nena damu ya Yesu, sema leo natoka kwenye hili shimo kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tunamuona mwanaume mmoja katika Biblia anayeitwa Daudi, si ndio? Alienda akamshinda, iko katika Samueli wa kwanza 10:7. Ile story yake inajulikana. Daudi ni mtu aliyemjua Kristo, akaenda akasema hivi ni nani huyu Mfilisito ambaye hata hajatairiwa? Anayetesa jeshi la Bwana. Mtoto mdogo anasema hivyo, wanamwangalia watu wanatetemeka, kwamba yeye alikuwa anapata ujasiri wake kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Anasema haijalishi, na mimi leo nakwambia haijalishi tatizo ni kubwa kiasi gani, wewe umevishwa uwezo na mamlaka ndani ya damu ya Yesu Kristo. Aliposema Mfilisto hata hajatairiwa, manake unajua kutairiwa ilikuwa ni agano, kumwaga damu. Manake mimi damu imemwagika, lakini hatusemei hiyo ni damu ya Yesu imemwagika kwa sababu yako. Ni nani huyo ambaye ni Mfilisto ambaye anakuijia kwa mkuki, kwa nguvu zake? Wewe muendee kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo ni ngao na inatupa ushindi. Kama wewe unacheza, mimi mpaka nimenua vita, mimi sichezi na shetani. Hii hapa. Muendee lile tatizo. Umepewa siku chache za kuishi. Tangaza damu ya Yesu. Unaanza kunong'onezwa na adui kwamba sasa hata juzi nilikuwa kwenye maombi naandaa ujumbe, nimezama nikaona wakanipigia simu tena wakaniambia, mama yako ameng'atwa na nyoka. Nisema ameng'atwa na nyoka, yuko hospitali. Wale kuja kumtembea nilitoa ushuhuda kwamba sisi tuna group la familia la maombi. Kwa hiyo kitokea chochote unaona tu emergency call, unaona watu wanakusanyika. Ameng'atwa na nyoka.
Shetani akaanza kunipa ile kumbukumbu kwamba ilikuwa hivi kwa baba yako, walikupigia hivi hivi. Ninasema shindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nikamwambia nyamaza kwa damu ya Yesu Kristo. Kwamba ilikuja hivi hivi, mkaomba ikashindikana, haishindikani. Yaani jibizana nayo, usimwache kukandamize adui. Haleluya! Kwa maana umepewa mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Adui hana nafasi. Adui hana nafasi. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Sijui hali ulionayo, lakini nataka ukitoka hapa uwe mtu wa tofauti. Ukija kwenye maombi, kwa maana wewe umefungwa macho, nikwambia matokeo ya dhambi, unafungwa macho, unafungwa masikio, unafungwa moyo, na kuwa mgumu, usikii. Injili inaweza ikawa ni nzuri kama hii, lakini uelewi kinachoendelea. Naomba Roho Mtakatifu na afungue macho yako upate kuelewa yale yanayonenwa na Roho. Usiteswe na kunyanyasika, kwa maana umepewa mamlaka kwa damu ya Yesu. Amen. Kufunga yale ambayo vifungo vyote ambavyo walivyo navyo, hiyo ndio nguvu ambayo tumepewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Tungekuwa na muda tungeomba sana tutangaze damu ya Yesu Kristo. Lakini maombi hudhuria hata ukiwa mwenyewe. Mamlaka na nguvu ninazo. Usiogope. Hata kama unatishiwa na kitu gani, hata kama kinaonekana hakiwezekani, tangaza hiyo damu ya Yesu Kristo. Revelation, ile ufunuo tumesoma kwamba kwa damu ya Yesu walipokea ushindi na shuhuda zao. Haleluya. Kwa hiyo mimi nilitangaza hapo damu ya Yesu Kristo. Naponena hapa, mshukuru Mungu, mama alipelekwa hospitali na amepona, yuko vizuri, jana nipigia yuko vizuri. Siku nyingine unakaa pale, mtoto anaanza kunania, hata wakaka yako alikuwa hivyo, unaanza kuaminisha. Hapo damu ya Yesu. Usicheleweshe, hiyo ndio dawa tulifasi aid ulionayo kila wakati, damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Inafanya mambo makubwa kuliko. Ushuhuda ni nyingi sana. Mapito mimi binafsi nimepita sana, watu na mimi mnanijua vizuri, hakuna kitu sikojua, watu wa karibu najua mapito yangu. Lakini damu ya Yesu inatosha. Nena ile damu ya Yesu. Ni ngao yetu, ni ushindi wetu, inatusaidia. It locates us by the children of Israel walipochinja yule adui yule malaika wa mauti alipokuja, damu ya Yesu ilikuwa tayari na nena, imefunika yote. Anapofika pale adui nyumba ipi ambaye ya kuangamiza, anafika anaona damu, sauti inamwambia pita juu yao, Passover. Haleluya. Paka damu ya Yesu juu ya watoto wako wanapokutana na maovu, sauti ya damu ya Yesu itanena, sema pita juu yao kwa jina la Yesu. Tangaza damu ya Yesu juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya kila kitu. Damu ya Yesu. It has an address. Usifikirie labda mimi natangaza damu ya Yesu kule Uganda na address inajulikana kabisa. Adui anapopita, Passover. Haleluya. Anapofika, anapita. Haleluya. Damu ya Yesu imetupa ushindi. Mstari ya mwisho tasoma Marko 16 mwenyewe, tasoma Mathayo 10:11 mwenyewe, kwamba walipomgusa Yesu walipata ushindi. Iko mistari mingi kuhusu damu ya Yesu Kristo. Lakini siku ya leo ninaamini ujumbe nimekimbiza, lakini umeelewa kwamba damu ya Yesu inatupa ushindi. Damu ya Yesu imetupa kuwa huru, imetukomboa. Lakini zaidi ya yote, kwa neema ya Mungu ninatusihi mimi na wewe kwamba kwa maana tumeelewa thamani hii ya damu ya Yesu, tusichezee wokovu. Siwezi kuacha kusema hivyo. Tusichezee wokovu. Tufanye wokovu wetu kama kitu cha thamani. Wewe una vitu vyako leo, sijaje na mabakuli na nini, lakini najua na vyombo vyako vya thamani unavyoviweka mahali fulani kwa ajili ya wageni. Una simu yako ya thamani unaiweka mahali, unaitunza vizuri, mpaka unaifuta, mpaka unafanyaje. Una nguo zako za thamani. Tenguse gharama ya damu ya Yesu. Ni ya thamani, siwezi linganisha na kitu chochote. Tafakari juu ya hilo. Fikiria juu ya hivyo. Na kama utakuwa hapa hujampa Yesu maisha yako, mimi sitafunga mlango, nitakaribisha wale wanaotaka kumpa Yesu maisha ili aanze kutawala maisha yako, ili aweze kukuongoza. Unapokuwa mtoto wa Kristo, ndivyo haya matokeo niliyoyazungumzia yataanza kukufuata, ndipo utakapopata ujasiri kuwa mtoto wa Kristo. Haleluya.
Mungu na atusaidie sana, tuenende kama Kristo apendavyo, sio kwa kuogopa jehanamu, bali kwa kuthamini ile kazi ya msalaba, kwa kutafakari na kusema, kwa kuwa alinifia mimi mtenda dhambi, siwezi nikatembea katika uasherati, siwezi hata siku moja. Kwa kuwa nimeungamana naye, ni mwanaume wetu sote seti, hata kama wewe ni wa kiume, Yesu ni mwanaume wote, si mabibi harusi seti. Kwa kuwa sisi ni mabibi harusi wa Yesu aliyetoa na kutukomboa kwa gharama